Wizara ya Afya inapenda kuwakaribisha wakazi wa mkoa wa Kilimanjaro na maeneo jirani nchini kote katika hafla ufunguzi wa maabara ya afya jamii ngazi ya tatu katika hospitali maalum ya magonjwa ambukizi Kibong'oto. Funguzi utafanyika katika hospitali maalum ya magonjwa ambukizi Kibong'oto tarehe 16 Julai mwaka 2022 na mgeni rasmi atakuwa ni makamu wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Dr. Philip Isidori Mpango. Nyote mnakaribishwa.